Leo ningetaka tuongee story ya kununua biz. By that I mean, watu wengi sana huwa wanaona instead ya kuanza biz from scratch, ni poa ninunue hiyo biz kwa sababu at least vitu mambo nimefanyiwa niendeleze. Now, mimi nita sound controversial, but kwanga tu kweli disadvantages ni nyingi kuliko advantages za kununua biz. Now, kitu kwanza nastahili kujua, hasa kwa small businesses, biz sana sana huwa inakuwa successful juu imebebwa na mwenye hiyo biz, mwanzilishi. Sana sana ule mwanzilishi akitoka kwa ile biz, utashtuka sana kama mnunua ile biashara ukidhani vitu zitakuwa the same, utawacha kwa mataa. So hakuna mwenye anauzaga biz sana sana kama anaona kitu kinamsaidia. Rarely ndio inakujaga inakuwa ati unaona ati mtu anauza biz ati kwa sababu ati iko sawa, sasa anaamua sasa kuiuza. So niwaambia mtu ni poa kwanza uavoid kubuy biz. Na kama una buy biz, make sure at least kitu ya kwanza umetafuta accountant. Unajeta accountants wanakuja ni lazima walipe. But kama biz ni kubwa, trust me, tafuta accountants. Au accountants wakuanza, au watakuja waangalie vitabu, waangalie venyeo biz imekuwa ikifanya kazi, venyeo biz imekuwa ikileta pesa. Usitubaya tena usizwe kitu hapo. Ikoche kwa mashimo. Sasa unaona, tena ya pili ni pota ukwe na lawyer. Lawyer anakujaga anaangalia a trusted lawyer, kwa sababu siku hizi vitu zimekuwa ngumu, hata uelewi kwa sababu pia lawyer ukikaa mbaya wanaanza kuchapa kipindi. But ukikuwa na a good lawyer, atakujaangalie pia assets za ile kampuni, kama hiyo biashara yako, hiyo biashara unataka kununua, that is kani kubwa sana, ndio uone kama in case uko meet, kwa sababu biashara nyingi hata zikiuzwa most of the time azikuwa valid na ile pesa mwenyewe anauza, zinakuwa ule mwenyewe anakuwa ameongeza pesa nyingine juu kuliko yani amevalue higher than the real price ya ile biashara. Mfano kumbuke back in 2015 mwalimu Sako wakakuwa approached na the late Merali. wakauziwa bank inaitwa Spire Bank. Sasa Spire Bank, mtu wangu, kumbe ilikuwa bank inaenda chini ya maji, wakauzwa na 75% stake na bilionea. Wakaona, mtu wangu, sasa tukasako. Sasa hapo wakauziwa cheap, wakauziwa 2 billion. Wacha wainunue, mtu wangu, shida zilianzia hapo, madeni. Wakajaribu kupampu pesa pale, wajone kama itaweza jinua. Wakajaribu kuleta walimu, wapi kitu ilikuwa in the red. Do you know, imekuwa last year tu ndio Equity Bank, anu wazito, walikuja wakaibai hiyo bank, Spire Bank, kutoka kwa wazito, kutoka kwa mwalimu Sako, kwa sababu walikuwa wameingia in the red, walishindwa kabisa kuitoa. So, enye najibu kuambia, ni poa ufanye due diligence, inaitwa hivyo kwa kizungu, before ununue biashara, kwa sababu hakuna sana biashara nyingi waziuzi kwa kupenda, ni kwa sababu mara mob zinakuwa zimelemea ule mwenyewe, sasa anataka tu kiwachilia. Asante.